alikuwa anajua ya kwamba akipata hiyo cheo chama itaamka na chama itazidi kuwa na nguvu, na nina hakika yeye akiwa deputy party leader, akiwa pamoja na wazalendo wengine katika chama, tutazidi kuwa na nguvu zaidi na zaidi. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi hata kidogo kwamba ODM itazidi kupata nguvu, na kesho anaanza kazi katika eneo ya Siaya. Leo iko Kisumu, kesho iko Siaya, na hiyo ni kwanza kazi ya chama. Na chama ikiwa na nguvu, ndio tunaweza sisi pamoja. It is never too late. As a political party, our desire is to form government. Hii ni mpito tu. Hii ni mpito tu. Tusema serikali ya broad-based government. Hiyo ni mpito tu. Hiyo ni mseto. Lakini hali yenyewe ni kwamba kama tungeunda serikali, Simba Arati angekuwa deputy president of the Republic of Kenya. Singa Chagua ni kwa sababu ya Singa Chagua ni mambo ya shareholders, lakini Arati ingekuwa for the whole Republic of Kenya.